Nina, saf kabisa naman yo. Saf kabisa naman yo. Chenden sa lati po tumakata ng kaking hindi na kubwa. Naman yo. Naman yo. Naman yo. Naman yo. Naman yo. Naman yo. Saf kabisa naman yo. Leo mkeo akila hata kusahau maisha yake yote. Na chagua kipande kimoja safi kabisa. Na namna hiyo bibi harusi na uchagua kipande kimoja ambacho mume wako akila atakuwa anakukumbuka tu kila anapolala, kila anakokwenda, kila akirudi. Namna hiyo. Sasa basi kwa sababu nyie leo si wawili tena bali mwili mmoja. Hebu tafuteni style ya kulishana hiyo keki ambayo hamtasahau. Yaani kama unaweza kuila kama njiwa anavyomlisha mtoto wake chakula, basi ruksa. Lakini si walazimishi. Chagua style mnayoona nyie leo ni nzuri kwenu, tafadhali mlishane keki. Twende kazi namna hiyo. Twende namna hiyo. DJ taratibu basi. Naomba taratibu tafadhali tusikinge kamera. Hey, leo lazima muonekane mubashara mpaka Kenya huko leo mnaonekana live. Twende moja, mbili, tatu, twende. Anadeshi. Twende tena bwana deshi. Da. Anavyodeka kama mtoto. Tatu bembeleza mini wako. Nitazizi kupa vitu moto moto. Mama penzi sikudana si mchezo. Studio. Naomba tulishane keki basi taratibu namna ile. Chende moja. Biarusi amezila kidogo. Hey, leo hapa. Kazi kweli kweli. Wageni waliko naomba tuendelee kushuhudia kama ataendelea kuzila mpaka mwisho tuone. Eh. Harusi wangu. Taa yetu inafifia taratibu jamani. Tuendeshane keki. Taa cameraman inafifia. DJ taratibu twende. Mbili, tatu. Naomba tuwapigie basi makofi na vigeregere kwao namna hiyo. Safi kabisa. Asante, asante studio, asante sana studio.